hapa ni Fed Cuts manzi. Ukiangalia hapa, hii ndio kinyozi ya wasanii manzi. Inafanya cuts zingine moto moto. Ukiangalia sasa hivi sofa kuna msanii yuko kwa deck anaenda kufanywa mambo yake. Hapa ni Kitengela. Na muda usio mrefu sana kuna msanii anako na jaja hapa. Sijui kama umeingia pale social media kama unajiingia kuna msanii ameweza ku trend pale mazana kwa kama Emmanuellord. Ndio pale angalia Emmanuellord. Ni msanii mwingine noma sana. Juzi ameachilia bonge la comedy. Sijui kama umecheki. Ati pale Kanairo pia kuna wizi wa mchana. Ona mambo ya msanii. Okay. Oh, karibu. Niaje huko? Niko bro. Umetulia kutulia? Nimetulia huko tu. Ah, jilia kangoma kiasi. Pale road. Hebu watu wangu mkuje niko hapa na watu wangu hapa. Ni, sunaelewa kawaida yangu bwana. Fanya hivyo bwana. Unajua wewe pia una ni mzaniki vyako. Unasemaje? Ona. Sumtanze reke. Tapi sima kidogo. Hivyo. Maisha imekuwa ngumu bro. Nimekuja kunyoa lakini la yenye nilikuwa na 5M. Imefungwa na Safari. Kwa wasanii. Imefungwa na Safari. Kila kitu. Wewe hapa ati nini imefungwa? Sasa unanyoa aje hapa? Kwa nini? Ni sio tatu. Umepandisha? Maisha mpana. Huyu wangu. Kila kitu bwana. Flagula. Zani? Zema bwana? Sasa ndo? Huyu pia kuna pesa ya kunyoa hapa, ni mzani pia sindio? Hii ni ule boga. Huyu ndio mzani pili sindio? Ndio huyo sasa. Huyu ndio pili? Ndio huyo, mapesa tuko nao. Kwani nini wewe zani nini hamna kitu? Mzani hata kini, lakini pia wewe naona vitu zimekuishia hapa. Mama ziko. Ni ukweli. Maisha imekuwa ngumu na kwa lai.